Na kwa kweli mtu akiangalia najua tumeendelea kufika siku za mwisho. Na Yesu anatuambia ya kwamba zitakuwa kama siku za Nuhu, siku za Sodoma na Gomora. Saizi usagaji umekuwa, watu wanaanza yani kufanya mambo ambayo hata hawezi elezeka. Na mpaka yanapitishwa kwa bunge, mpaka yanapitishwa na manchi, mpaka mapresident wanaweka mkataba nasema tunakubali mashoga. Watu wanasema tunakubaliana na dhambi. Biblia inatuambia Mungu ndio jana leo na hata milele. Hata geuka kwa sababu tabia zenu zimegeuka. Hata nyote mgeuke, Mungu hataweza kugeuka. Biblia inasema Mungu aliokoa Nuhu na familia yake peke yake. Walikuwa ni watu wanane peke yake dunia nzima. Na nikwambie ndugu yangu, dadangu, wakati wa Nuhu dunia ilikuwa imejaa kama saizi ilivyojaa. Kulikuwa kumejaa watu wengi sana. Na kuambia kulikuwa mabilioni ya watu, kwa sababu huo wakati watu walikuwa naishi karibu miaka 1000 mtu mmoja. Na nakuambia hayo maelfu na mamilioni na mabilioni ya watu yaliangamia kwa maji. Watu wanane peke yake ndo waliweza kuweza kuokolewa na Mungu. Na sasa huyo Mungu ndio jana leo na hata milele. Anakuambia wewe saa zote unasema Mungu haezi haribu hii dunia, kwa sababu tuko wengi sana. Kila mtu anadanganya, kila mtu anaua, kila mtu ni mfisadi. Sasa Mungu atatuua vipi sisi wote? Sisi tayari tunafanana. Wacha nikuambie, Mungu bado ako na kizazi ambacho kimebakia, na hicho peke yake ndio Mungu ataweza kukiokoa. Wewe kama unasikia neno la Mungu, usikaze moyo wako, kwa sababu leo ndio siku ya kukombolewa. Kwa sababu hujui ni kwa nini tuko hapa, wewe unasikia hii habari. Unasikia hii habari unaangalia unasema kwa kweli tuko siku za mwisho, kwa kweli tusambiwa na hizi dalili tunaziona, lakini watu bado hawataki kuelewa kama hizi ni siku za mwisho. Watu walipenda maisha yao, wengine walijipenda sana, walipenda zile tabia zao za wanafanya kila siku, kwa sababu wanachukia mwanga. Yesu ndio mwanga wa dunia. Watu wanasema misa kimwanga, usiwashe mwanga huo, kwa sababu ukiniletea huu mwanga nitaonekana na matendo yangu ni machafu. Ukienda kwa baa alafu uwashe stima, kila mtu atasema zima wewe, zima, hataki tukuonekana, kwa sababu matendo yetu ni maovu. Na Yesu alikuja kwenye dunia. Biblia inasema Yesu ndio mwanga wa dunia. Na aliingia hapa watu hawakumpenda. Kwa nini? Kwa sababu wetu walichukia mwanga, na mwanga wa dunia ni Yesu Kristo. Kwa sababu walichukia, kwa sababu matendo yao ni maovu. Na wewe jamani, ndugu yangu, dadangu, je, unachukia Yesu kwa sababu matendo yako ni maovu? Unachukia Yesu, hautaki kutoka kwa mwanga? Kwa sababu Yesu alisema utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Na kama Yesu atakuweka uhuru, alisema yeye ndio ukweli uzima. Na unataka kupata uzima bila kupitia kwa Yesu Kristo? Utapata uzima vipi kama upitii kwa Yesu Kristo? Kuna watu wengi wanasema mimi ndapokea uzima wa milele kupitia dini. Kuna wale wanasema mimi ni mzuri sana wa dini, ninaomba mara 7 kwa siku, ninapatiana kwa maskini, natoa saka na sadaka na saka. Unajua mimi nimejenga hii, nimejengea ile, nimetoa kwa orphanage, nimefanya hii. Lakini Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Ephesians 2:8-9, for by grace are you saved through faith. It is the gift of God. It is not of works, lest anyone should boast. Yaani kumaanisha tumeokolewa kwa neema, sio kwa sababu ya vitu ambavyo tumefanya. Ni neema ya Mungu. Asije mtu yoyote awae kujigamba na kusema mimi naokolewa kwa sababu nilipeana kwa maskini, mimi naokolewa kwa sababu nilifungua kanisa, mimi naokolewa kwa sababu nilikuwa mzuri sana. Hakuna mtu anaweza kuokolewa kwa sababu ya vitu vyake vile anafanya. Basi kama utaokolewa na vitu vyako unafanya, basi Biblia haina maana. Yesu alikufa kwa nini, kama wewe unaweza okolewa kwa sababu ya matendo yako mazuri?
Matendo yako ni mazuri ni kweli, lakini hayawezi kukupa uzima wa milele. Yesu alitukomboa bure. Biblia inasema, bure ulipewa, bure peana. Ulipewa bure uzima wa milele. Sieti kwamba kuna kitu ambacho wewe mwenyewe ulifanya. Ni kwa neema, na neema ni kupokea kitu ambacho wewe mwenyewe haukufaa kukipokea. Hiyo ndiyo neema. Hiyo ndiyo neema. Sasa wewe utakombolewa vipi kwa sababu wewe ni muweza wa dini? Utavaa manguo makubwa kama ya Farisayo, utafanya kila kitu, lakini Yesu alikuwa anawaambia wa Farisayo, nyinyi ni vizazi vya nyoka, hakuna kitu ambacho mtaniambia mimi, kwa sababu mnafikiri mtaenda mbinguni kwa sababu ya maneno yangu yenu mengi. Yesu anasema mnafikiri mtasikika kwa sababu ya mambo yenu mengi ambayo mnasema, mnaomba maneno mengi, tunasikia kelele, tunazisikia, unafikiri hiyo itakupeleka mbinguni, lakini Mungu anasema Yesu ndio njia, ukweli na uzima. Yeye peke yake ndio unaweza kwenda mbinguni. Yesu ndio njia. Watu wengine wanakataa Yesu, wanasema mimi siwezi kubali Yesu. Unataka kuniambia nikubali Yesu? Yesu sio Mungu. Nakwambia Yesu Kristo ni Mungu, na siku moja utapatana naye kweli ana kwa ana, na utamweleza haya mambo yote ulikuwa unajigamba nayo. Watu wanasema Yesu si Mungu, yeye ni mtume tu. Ni kweli, sawa, alikuwa mtume, lakini si mtume kama watume wale wengine. Hakuna mtume yoyote ambaye ashaifufuka kama Yesu Kristo. Watume wale wengine wote tunajua kaburi zao, na hata tukifukua tutapata mifupa yao, lakini ni Yesu peke yake ambaye yu hai leo. Hakuna mtume mwingine yoyote ambaye alifanya miracles ambazo Yesu alifanya. Hakuna mtume mwingine alifufua wafu. Hakuna mwingine ambaye anarudi. Hata dini nyingi zinajua hakuna mtu mwingine anarudi kama si Yesu. Na sasa wewe niambie, unapiga kelele, unasema Yesu si Mungu, basi wewe umepotea njia, kwa sababu umekataa njia. Unafikiri kuwa kwa mazuri yako, kiburi chako, utaweza kuenda kumfikia Mungu kwa sababu ya miendendo yako. Unajua ni kiburi peke yake ndio kitafanya watu waende jehanamu. Ni kiburi peke yake ndio kilifanya shetani atupwe kutoka mbinguni. Ni kiburi ambacho saa hizi kinafanya mtu asikombolewe. Hakuna mtu anakuuzia uzima wa milele. Unaambiwa upokee uzima wa milele bure, lakini kiburi, unasema siwezi pokea kitu cha bure. Lakini nakuambia uzima wa Mungu ni wa bure, hautouzwa hata moja, kwa sababu aliyeutoa aliulipia gharama kubwa sana. Tunaambiwa kwa kitabu cha Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee, ili yoyote amwaminie asife bali awe na uzima wa milele. Akamtoa mwanawe. Wewe unalia, oh, mwanangu ni mgonjwa. Kama kungekuwa na Mungu, mwanangu angekuwa mgonjwa. Wewe ujui Mungu anasema mwanangu alikuwa pale amepigwa kwa msalaba akikufa, na hakuwa ametenda dhambi. Wewe unalia saa hizi na utaki kuangalia mwanangu vile alifanyiwa, na alifanyiwa hii kwa sababu ya dhambi zako, lakini wewe utaki kumwamini. Biblia inatuambia ipo siku wewe mwenyewe utakumbuka. Ipo siku utakumbuka haya maneno. Biblia inatuambia kuhusu Lazaro na yule tajiri. Bibi Yesu alituambia vizuri. Tajiri aliishi maisha ya kufana, alienjoy maisha yake sana. Alikula na akanywa, alikuwa na vingi vinono vya maisha. Hakuwa anahitaji msaada wote, hakuwa anahitaji Mungu, kwa sababu alikuwa na kila kitu anahitaji. Akitaka kunywa maji ananunua, akitaka chakula ananunua, akitaka nini anapata. Na Lazaro alikuwa na Mungu pekee. Imani yake aliweka kwa Mungu peke yake. Aliweka kwa Mungu peke yake imani yake. Hakuwa na chochote ambacho angempa yoyote. Hana maji, hana mkate, hana nini. Ana Mungu peke yake. Na wale wawili walikufa. Na Biblia inasema huyu Lazaro ambaye imani yake ilikuwa kwa Mungu, basi alienda kwa kifua cha Abrahamu,
akaenda kutulizwa kwamba tulia basi tulia kweli umeteseka siku nyingi tulia sasa uko mpumzikoni na yule tajiri alienda jehanamu ako pale upande ule mwingine jehanamu anaangalia naona yule ni Lazaro yule si ni yule jamaa hakuwa na mbele wala nyuma yule Lazaro anaweza kuwa vipi anapumzika na mimi niko hapa na nilikuwa tajiri anakalia kwa sauti kubwa akasema Baba Abrahamu, mtume huyu Lazaro aje. Aweke kidole chake kwa maji, anipe tone moja tu. Hapa nipo naumia. Na hivyo hivyo ndio watu wengi watakuwa nalia baada ya hapa. Watu watakuwa nalia wanasema, "Wewe nilihubiriwa." Sikutaka kusikia ukweli lakini sasa nimeaga niko hapa sasa nauliza Mungu wangu nihurumie tena yani nakwambia yule tajiri alililia Abraham akamwambia basi tuma hata mtu aende huko duniani akaambie wenzangu watu wa familia yangu basi waweze kukombolewa wasije hapa kwa sababu hapa nilipo ni mahali pabaya pa mahali pa shida Lakini Abraham aliwaambia kama saizi kunao Musa na kuna wale prophets wako huko wacha watawaambia juu hata mtu akitoka kwa wafu hawatasikia bado saizi mko na prophets wanawaambia mko na nani wanawaambia mko na pastor wanawaambia mko na watu wanawaambia watu wanaposti hadi kwa Facebook anaandika okokeni wewe unamwandikia na okoka nini Yesu ananipenda Yesu anakupenda pia unasema acha nizidi kukupenda wewe Mr. mambo ya Yesu. Wacha ni kuambia ipo siku utakumbuka hii sauti. Utakuwa unasema kwa kweli niliambiwa nikombolewe lakini nikakataa. Kwa kweli ipo siku. Biblia inasema imeandikwa mtu kufa mara moja na baada ya hapo hukumu. Wewe mwenyewe ukikufa leo kuna mtu anasikia hii sauti yangu leo na kesho hayupo. Kwa sababu hujui kesho yako ijuaye ni Mungu. Labda hii ndio injili ya mwisho ambayo utawaisikia.